Watu wa Kirinyaga, mnaona huyu mama hapa. Na huyu mama ni Iron Lady. Huyu mama akiingia Deputy President, si huyu mama atawaletea zile development hapa Kirinyaga? Si ma industries zitafunguliwa hapa? Si kazi tutapatia vijana wetu? Na huyu baba mnamuona hapa, akiingia tu hivi, tunakuwa na free secondary education, tunakuwa na free university. La mwisho, wheelbarrow ikiletwa hapa, ukiendesha wheelbarrow sana, siku mbili tatu, mikono zako zinakuwa ngumu zaidi. Ukienda nyumbani, ukimshika hata bibi, umpapase papase, bibi atakuuliza, jamani unanishika ama unanikanyaga? Kwa hivyo wheelbarrow inaharibu hata ndoa, msikubali.